Naam, ni mechi ya Liverpool ambao wanawakilisha ligi kuu nchini Uingereza. Mkanga, unaweza wazungumziaje Liverpool? Maana yake kipindi cha kwanza wengi najua walienda kulala kina Shikotairas, mashabiki wa ligi kuu nchini Uingereza, baada ya kuona Liverpool mabao matatu wakaenda kulala. Watu wakiamka leo asubuhi wanashangaa. Watu wanashangaa, na ukiangalia vizuri kumradhi, hata mmoja wetu hapo apiga picha, kuna msichana tu Sharon alikuwa anaambia kwamba pia alikuwa anataka kulala, kiacha ni mawili kwa matatu, lakini kuamka anapata ni matatu kwa matatu, ishara kwamba mambo hayakuwa mazuri. Lakini si mara kwanza Liverpool wanafungwa magoli dakika za mwisho. Ukikumbuka mechi ya mkondo kwanza dhidi ya Sevilla, pia walitangulia kufungwa kisha wakarejea kufungwa. Lakini kilichowapa msukumo vijana wa Sevilla ni kwamba wakati wa mapumziko yule manager wao aliomba kwamba nimeenda kufanywa vipimo na nimepatikana kwa na saratani ile korodani, yani kile kizazi, anasema kwamba alipatikana ule mfuko ana kansa. Sasa akamwambia kwamba tafadhali ni fariji. Neno liko tu kwamba ni fariji. Niko na saratani ya korodani. Ni fariji. Bas. Waliporudi bas na mliona. Walimfariji kwa kumpiga mtu na wakaisha sare. Hiyo si dozi dozi. Kikubwa hapa hawa Liverpool, si mara ya kwanza wanapigwa magoli, na kikubwa ambacho kinazungumziwa ni safu yao ya ulinzi. Utapata kwamba ni timu ambayo ilipigwa magoli matano dhidi ya Manchester City, na mara nyingi hata msimu uliopita walipoteza alama 18 wakiwa katika nafasi ya kupata ushindi. Na maana gani? Lazima Klopp aweze kuiangalia na kujimarisha hasa katika safu ya ulinzi kwenda mbele, kuanzia katika kiungo cha kati. Naweza kusema kwamba ni kikosi ambacho ni hatari sana. Ukiangalia Firmino, ukiangalia Coutinho, Henderson, angalia Mo Salah sasa hivi anawaka moto, Dani Sturridge yuko kwenye benchi. Kwa hivyo naweza kusema kwamba naweza kuifananisha Liverpool na gorofa ambayo haina kambarawa, gorofa ambayo haina lifti. Watafikaje kule juu? Na wanaishi katika gorofa ya 10. Kwa hivyo lazima waanzie hapo kwenye ngazi. Lazima waanzie kwenye ngazi wakipanda. Naam, dozi ziko nyingi hapa leo. Mkangai tafuta mechi ambayo tutauliza swali, na kuna kifurushi cha Betin atakayepata ubashiri wa mechi ambayo tutachagua leo usiku, basi bila shaka tutamkabidhi kifurushi pamoja na washindi wa jana wawili. Tunaporudi baadaye, Mkangai atakupatia mechi hiyo, na utakapobashiri sawa, basi utashinda kifurushi cha Betin. Naenda madukani, tarudi baada ya muda usio mrefu.